Amara ni mhudumu wa afya katika jamii. Janga la COVID-19 limevuruga huduma nyingi za kawaida za afya katika wilaya yake. Hii imewaacha watu wengi katika jamii yake katika hatari. Hasa, watu walio na matatizo ya kiafya sasa wako katika hatari zaidi. Kutokana na COVID-19 na kutokana na vurugu inayoleta kwa huduma zingine za afya. Amara amepata njia mpya ya kufanya kazi ili aweze kuendelea kutoa huduma wakati wa janga hili. Yeye hutathmini kila kisa ili kuona ikiwa ni muhimu kwake kutembelea kibinafsi. Ikiwa sio muhimu kwake kutembelea sasa, hutoa huduma kwa njia ya simu. Hii inasaidia kupunguza kuenea kwa COVID-19. Ikiwa ni muhimu kwake kutembelea kibinafsi, Amara kila wakati huvaa vifaa vya kukinga binafsi. Anakaa mbali kwa angalau mita 2 kutoka kwa watu ikiwezekana. Na hunawa mikono yake kwa angalau sekunde 20 kabla ya kila ziara. Amara huwakagua kila mara wanajamii walio hatarini zaidi, kama vile wazee na watoto walio na matatizo ya kiafya. Anapanga miadi kwa kila mtu ambaye anahitaji kuzuru kituo cha afya. Hii inapunguza idadi ya safari wanazo hitaji kufanya. Anaendelea kuandaa utunzaji wa watoto na wanawake wajawazito, kama vile uchunguzi wa wajawazito, chanjo na matibabu ya malaria, pneumonia na kuhara. Amara kila wakati anatafuta ishara za milipuko mpya ya COVID-19. Lakini yeye pia huwa macho na habari za magonjwa mengine ambayo yanaweza kuenea katika jamii. Watu wengine huepuka kutafuta huduma kwa matatizo mengine ya kiafya kwa sababu wanaogopa COVID-19. Amara anahimiza watu kuendelea kupata matibabu kwa tatizo lolote la kiafya. Kwa kushiriki habari kuhusu jinsi watu wanavyoweza kukaa salama wanapotafuta huduma, Amara anahakikisha jamii yake inaendelea kupata huduma wanazohitaji.